Neema Gospel Choir ni kwaya ya kanisa yenye lengo la kueneza habari njema inayoleta matumaini na amani ya kiroho na kimwili kwa watu wote. Kwaya hii inamtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo ambazo zimekuwa zikiwabariki watu nchini na hata nje ya mipaka ya nchi. Kikundi hiki kinapatikana Dar es Salaam katika kanisa la mtaa la AICT Changombe, Sokota, Temeke. Huduma ya kwaya hii ilianza mwaka 1992 na mwaka huu inatimiza miaka 31 tangu kuanzishwa kwake, ikiwa na waimbaji zaidi ya 100. Miaka 30 iliyopita katika kikundi hiki cha uimbaji tulipata maono kwa ajili ya kueneza injili kupitia kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 15. Na leo hii tumeona kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya. Tulioanzisha tulikaa kwamba sisi tutaanza kuimba. Tukasema uimbaji wetu sasa itakuwa sana. Tukaongeza na maombi, na ndio maana tulikuwa tunaombea familia. Kwa hiyo tukasema tutaipeleka injili kama agizo lilivyokuwa. Of course tulikuwa na mstari wa Mathayo 28, lakini tukasema acha tuchague Marko 16 ili utusaidie kwamba wito wetu ni kuipeleka injili, kuwahubiri watu kwa nyimbo na hata kitokea kwa maombezi kwa namna hiyo. Kama zilivyo taasisi zingine, Neema Gospel Choir ina maono ya kuwa chachu ya mabadiliko ya watu ili wamfuate Yesu Kristo kupitia uimbaji, yanayolenga mabadiliko chanya kwa watu katika nyanja mbalimbali. Uwepo wa vijana wengi ndani ya kwaya umekuwa na msaada kwa kutambua kuwa wao pia wanaweza kumtumikia Mungu wangali vijana. Alkadhalika, jumbe zinazotolewa kwa njia ya nyimbo zinahamasisha vijana wakue katika maadili yanayompendeza Mungu, yanayochangia kuleta umoja, upendo, amani na mshikamano wa taifa, na kusaidia kukuza uzalendo kwa vijana. Kuna kuongeza uchapakazi kwa shughuli za kimaendeleo ili kuinua uchumi wa taifa. Amani Tanzania ni moja kati ya nyimbo zilizoimbwa na Neema Gospel Choir. Wimbo huu umekuwa ni kati ya nyimbo ambazo zimeleta hamasa kubwa sana kwa vijana, hasa katika kuongezeka katika maadili, lakini pia kukua kwa amani, umoja, upendo na ushirikiano baina ya Watanzania wengi. Na katika mpango mkakati wa mwaka 2021-2026, moja ya malengo ya Neema Gospel Choir ni kuhakikisha mahusiano ya kijamii yanaimarika. Na hii ni katika nyanja nyingi, mathalan nyanja za kiroho, kiuchumi na kijamii. Katika nyanja ya kijamii, jukumu ambalo kwaya imechukua kama moja ya kazi katika malengo yake ni kufanya matamasha endelevu nchini Tanzania yenye lengo la kuhubiri neno la Mungu kupitia uimbaji, na kupitia neno hilo kusaidia vijana wengi kumjua Mungu na hivyo kuchangia kukuza maadili. Kikundi hiki kimekuwa kinahudumu kwa miaka mingi. Kinapoelekea katika maadhimisho ya miaka 31 tangu kianzishwe, kimehubiri, watu wengi wamemwamini Yesu Kristo, vijana wengi wamebadilisha maisha yao kimaadili na kuwa ni wacha Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa ya injili ambayo kikundi hiki kimefanya ndani na nje ya Tanzania. Kazi nyingine inayoenda sambamba na matamasha haya katika ratiba moja ni kutoa huduma ya kijamii kupitia misaada kwa watoto yatima walio katika vituo maalum, watoto waishio katika mazingira magumu na hatarishi. Tunashirikiana na kwaya moja ambayo inaitwa Neema Gospel Choir. Kwaya hii imekuwa msaada mkubwa. Nakumbuka mwaka jana waliweza kutusaidia kuweza kulipia gharama za shule, ada za watoto. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana. Na kuna baadhi hata watoto wetu wanatamani kuwa waimbaji, na wanapoona uimbaji wa Neema Gospel Choir kwa kweli wanavutiwa sana. Na tunaamini kwamba ipo siku nao watakuwa sehemu ya kumtumikia Mungu kupitia madhabahu ya Neema Gospel Choir. Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023, kwaya imeandaa chakula cha hisani katika ukumbi huu wa The Superdome, pamoja na kualika wageni mbalimbali wenye nia ya dhati na shauku ya kuhakikisha malengo tajwa pamoja na kazi zake yanatimia.
Katika siku hii, kwaya inategemea kuchangisha kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 250. Michango itakuwa na lengo la kuhakikisha kazi hizi zinafanikiwa ndani ya mwaka mmoja kwa 2024 kwa kuhakikisha unagharamia gharama zote kama ifuatavyo. Gharama ya mahitaji kwa watoto yatima waishio katika mazingira magumu. 2. Gharama za uendeshaji na vifaa, nyenzo zitakazotumika katika matamasha endelevu nchini. Napenda hesabu na nikiwa mkubwa nataka niwe engineer. Nitaitumia elimu yangu kutatua changamoto mbalimbali na washukuru wadau mbalimbali ambao walikuwa wakitusaidia. Naiomba jamii itusaidie mimi na wenzangu tuweze kufikia malengo yetu. Kwaya imeona uwiano wa huduma nyingi zinazofanywa na shirika taasisi hii. Hivyo kuona ni vyema kuomba kushiriki katika uchangiaji wa mfuko huu kwa kuwa sehemu ya wadau wa karibu wa kwaya ili kushiriki uchangiaji unaokwenda kuwa na matokeo chanya kwa vijana na watoto yatima na watoto waishio katika mazingira magumu katika taifa letu. Hii ni sehemu ya sadaka ambayo itapatikana kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii katika huduma mbalimbali ambazo kwaya inazifanya. Tunapoeneza injili kwa njia ya nyimbo, lakini pia tunaeneza injili kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo fedha hizo zitakuja kutumika kwa ajili ya huduma za jamii. Nikusii ndugu yangu mpendwa, tuweze kushiriki katika baraka hizi za kuweza kuigusa jamii ili Mungu akapate kuinuliwa, Mungu akapate kubarikiwa. Hakuna ambaye amewahi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu halafu akafirisika. Tarajia baraka unapokuwa unatoa kwa ajili ya kazi hii. Kanisa linaamini kupitia huduma ya uimbaji ya Neema Gospel Choir inaweza kugusa na kufikia vijana wengi na kuchangia katika kudumisha uzalendo, amani, mshikamano kwa vijana na taifa zima.